Yes, mtazamaji wa 69 Sports kokote pale ulipo, karibu na wakati huu na kwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea leo yote ya michezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuelekea katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC, mchezo ambao unatarajiwa kuchezeka siku ya Jumatano ya wiki hii pale visiwani Zanzibar. Sasa mara baada ya siku ya jana kupoteza kwa Young Africans katika mchezo wa nusu finali ya pili ya kombe la shirikisho la CRDB Cup, baada ya Azam kuwafunga Young Africans kwa jumla ya mabao 3-2, meneja wa habari wa Young Africans kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno yafuatayo kwenda kwa mashabiki wa Young Africans, akihitaji umoja na ushikamano kuelekea katika mchezo wao huo wa siku ya Jumatano. Ali Shabani Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika, kwa wananchi wenzangu, bado mechi 3 tumalize ligi kuu. Mpaka sasa tupo kileleni kwa tofauti ya alama 2. Kosa moja tu litatuweka kwenye hatari ya kupoteza kombe letu la ligi kuu. Tuinueni vichwa vyetu juu, ya leo yamepita na yamekwisha. Tuanze maandalizi ya nguvu mapema kwenye mchezo wa Jumatano pale Zanzibar. Mpinzani aliyetuuliza leo hapa Mwanza, tuna dakika 90 dhidi yake pale New Amani Complex. Wachezaji wetu wanatuhitaji sana Jumatano. Kama uko bara, uko Pemba, uko Unguja, weka ratiba yako vizuri. Jumatano Yanga wote tukutane New Amani Complex. Tunatakiwa kuungana na kuwa na morali moja kushinda Jumatano. It's do or die mechi. Hayo ndio maneno ambayo aliweza kuandika Ali Shabani Kamwe kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mara baada ya Young Africans kupoteza katika mchezo wa siku ya jana, na ni kombe la kwanza kwa Young Africans kupoteza msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara. Inafahamika kwamba katika kombe hilo la shirikisho CRDB, Young Africans alikuwa ni bingwa mtetezi. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza hawezi tena kuligombania, kwa sababu katika mchezo wa finali wanaenda kukutana Azam na Simba, ama Simba na Azam. Sasa baada ya kuandika maneno hayo, mashabiki wengi wa Young Africans wameonekana kumkataa Ali Shabani Kamwe kupitia comment ambazo walizokuwa wanazitoa kupitia katika ukurasa wa Ali Shabani Kamwe. Anaitwa Lile Estates Tanzania, ameandika, hatuna timu humu, kwenye usajili tulifeli. Kwenye usajili tumefeli, kwani tumewasajili Mohamed Hussein ili akae benchi Yanga, ama tulimsajili Chama ili aje kukaa benchi Yanga? Ona sasa amerudi Simba, timu yao imewaka. Viongozi badirikeni, mnasajili wachezaji kimehemko. Huyu anaitwa Wiseman, ameandika, maneno haya waambieni wachezaji, sio sisi mashabiki. Frank Faz ameandika, kwa kweli ligi iishe tu tupumue. Yanga safari hii imeshuka kiwango kweli kweli, kocha hana uwezo, wachezaji wamechoka. Tunashangaa wachezaji kama kina Shuaboy, Farid Musa, Shabalala wana uzoefu na energy, ila hawachezi, kutwa kukaa benchi. Huyu hapa ameandika, mnatakiwa maneno hayo kuambia wachezaji, sio sisi. Siku hii ya leo mashabiki tulikuwa full house na tulijaa kweli kweli, lakini Azam FC walikuwa na mashabiki wachache na wametufunga. Huyu hapa amemwambia Ali, kama maneno hayo usituambie sisi, jiambizeni nyinyi wenyewe. Sisi mashabiki ya kwetu tumemaliza na tumeumia kwa kweli. Mnatakiwa mfanye usajili wa maana na sio ngonjera kila siku. Yes, huyu ameandika, na tukifanya mchezo ligi kuu Tanzania bara tunaweza kulipoteza hivi kizembezembe. Wachezaji wamechoka. Pakome tunaona kabisa ameshakuwa mzee, amekata moto. Badilikeni katika usajili wa dirisha kubwa, la ya sivyo mnyama Simba atakuja kutufanya vibaya kweli kweli katika ligi msimu ujao. Huyu hapa ameandika, wachezaji wazembe tu kabisa. Washambuliaji wanacheza kama hawataki
mechi. Haya sasa, rudini kwa mabeki wetu, wanarukaruka tu wenyewe kiholela holela, uzembe juu ya uzembe, wanacheza kama vile hawajali. Yes, hayo ndio yalikuwa ni baadhi ya mashabiki wachache wa Young Africans ambao wameonyesha kutokufurahia ama kutokupendezwa na timu yao siku ya jana kufungwa, na wanaonesha dhahiri shaili wamemkataa Ali Shabani kama wengine wameandika katika mchezo wa jana. Mashabiki wengi wa Young Africans walikuwa wapo wengi kulikoni mashabiki wengi wa Azam FC, lakini Azam waliweza kucheza pungufu na wakaweza kupata matokeo. Hivyo basi Ali Shabani kama maneno hayo aende akawaeleze wachezaji wa Young Africans kwamba mashabiki wapo tayari kwa hali na mali, lakini wao wanataka matokeo ndani ya dakika 90. Na ifahamike kwamba mchezo huo wa ligi kuu Tanzania bara ambao unaweza ukaamua ubingwa, nani anaweza kuondoka na ubingwa msimu huu kati ya Simba na Yanga, ambao mpaka hivi sasa tunavyozungumza tofauti ya alama 2. Yani Young Africans yupo pale juu kileleni, mnyama Simba ipo chini ambaye anamfukuzia kwa ukaribu zaidi. Alama 2 tu. Young Africans akijikwaa kwa kupoteza mchezo, basi pengine mnyama Simba akishinda mechi zote zilizobakia, basi Simba anaweza akaondoka na ubingwa. Hivyo basi Young Africans katika mechi yao ya siku ya Jumatano wanatakiwa wapambane, wapigane ile jihadi ili mradi waweze kuondoka na alama zote 3 muhimu. Wakitoa sare itakuwa alama sawa, lakini watakuwa wanaongoza ligi kwa idadi kubwa ya mabao. Hivyo basi Young Africans wanatakiwa vyovyote vile waweze wakashinde katika mchezo huo ili mradi waweze kutetea ubingwa wao wa ligi kuu Tanzania bara. Je, swali ni kwamba kocha Ibenge atakubali kupoteza mbele ya Young Africans ama atataka kuwaonyesha kile alichowaonyesha pale Young Africans pale Mwanza, kwamba sikubahatisha bali uwezo wangu na uwezo wa wachezaji wangu ndio umeamua matokeo. Tusubiri na kuona, kwa sababu katika timu zote hizi mbili kila timu imeonekana kuwa kubwa na imeonekana kuwa bora. Azam FC wanaonekana wanataka kuonyesha heshima na ubabe. Mpaka hivi sasa katika ligi kuu Tanzania bara Azam FC hawana nafasi ya kuchukua ubingwa, lakini wana nafasi ya kutetea zile nafasi za juu. Mimi ni Mwanaisha Lukali, nyuma kamera amesimama Sultani Goma ambaye anasababisha kila kitu kinakwenda poa poa kweli kweli.